kuweza kuwashirikisha wakazi wa kaunti hii ya Murang'a. Utaweza kusimamia hapa. Tuanze kwa jina, ukitazama pale, tuelezee kulingana na wewe, unaona kwa nini vijana huwa hawajihusishi na siasa? Unaweza songea hivi karibu. Naam, asante sana. Jina langu ni Mwalimu Jonte na mimi ni mkazi wa hapa Murang'a. Kuguzia swala hilo, nafikiri ya kuwa sisi kama vijana tumegundua ya kuwa serikali ambayo huchaguliwa na vijana ambao hawatokei na kuchaguana. Na baada ya kugundua hayo, sisi kama vijana tumeweza kutoka kwa wingi, tunachukua kura kwa wingi, IEBC imekuwa around na tunajisajili kwa wingi, kwani tunataka kuchagua viongozi ambao watatusaidia na viongozi ambao watasaidia nchi yetu ya Kenya. Ndio maana vijana wanatoka wingi kwa wingi. Naam. Na pengine kwa nini unafikiria vijana, changamoto zipi zinafanya vijana wasijitokeze hapo awali? Hapo awali sisi kama vijana tulikuwa tumechoka na serikali mbovu, uongozi mbaya, tukichagua tu tunaona viongozi ni wale wale. Kwa hivyo tulikuwa tumekosa matumaini ya viongozi wazuri, lakini hivi sasa tumeanza kuona ya kuwa tusipochangia katika uchaguzi, tunachangia katika kuchagua viongozi wale wabaya. Kwa hivyo vijana wameanza kujitokeza kwa wingi, tumetoka wingi kwa wingi, na ndio maana tunataka kuleta marekebisho kama vijana. Naam. Na pengine kwa uchaguzi wa mwaka ujao wa 2027, unaona vijana watachangia vipi kwenye debe? Naam, kulingana na uchaguzi huo na nambari ambayo iko juu ya vijana, tuko wengi zaidi na tunajua nambari hazidanganyi, na kwa vile tuko wengi, najua watatoka kwa wingi na tutachangia pakubwa sana. Na ndio maana unaona viongozi ambao wanajisimamisha wataka kuhusishwa na vijana sana, kwa sababu wanajua watachangia pakubwa sana sana sana. Ambaye ataweza kuhusisha vijana katika serikali, basi ataenda nyumbani asubuhi na mapema. Nashukuru sana. Niweze kumshirikisha mkazi mwingine. Tumeona hapo awali vijana hawajakuwa wakijitokeza wakati wa uchaguzi. Unaona mwaka ujao vijana wataweza kujitokeza? Asante sana. Kwanza nianze kwa majina yangu, naitwa Brian Ngugi, mwaniaji wa kiti cha ubunge pale Marago constituency kama kijana. Wacha niweze kusema ya kwamba uchaguzi unaokuja utasababisha watu wengi, kwa sababu vijana wataweza kujitokeza kwa wingi. Kama sasa ukiangalia katika hapa Murang'a County, tumeanza ile kitu ambayo inaitwa village to village mobilization ya vijana waweze kuregister. Sasa pia tunawatokeza vijana wameanza kujitokeza kujiandikisha kwa wingi, lakini ile kitu ambacho tungeweza kuomba IEBC ni kuomba vifaa za kujiandikisha kwa vijana kuwa wapigaji kura ziongezeke, kwa sababu saa hii unapata kama hapa sasa tuseme hapa Maragoa, unapata kwamba vijana wanastabika kwenda mpaka pale kituo cha Makuyu kujiandikisha, na sio wengi ambao wanaweza kufika hapo. Kwa hivyo waweze kuongeza vituo za kujiandikisha kupigaji kura zikaribie wananchi na ziwe kwa wingi, ndiposa vijana pia waweze kujiandikisha. Mtazamo wako, unaona viongozi wa sasa wanaweza kuwahusisha vijana katika maamuzi wanayofanya? Yes, kusema ukweli wamekuwa wakitutumia vijana kama goons. Lakini raundi wacha tuwaambia kwamba viongozi raundi tumekuja tunaangalia mambo ya sera, mambo ambayo unaweza kufanyia wananchi kazi. Kwa mara hii raundi hii hatutaangalia mambo ya ile ya matumizi mabaya ya vijana. Tumeamua tutajitokeza tuangalie yale mambo ambayo watu wanasiasa wana promise vijana, na ndio hao na wa expect kwamba namba ya vijana ambao watakuwa bunge raundi hii watakuwa kwa wingi zaidi. Hapo awali tunaonanga vijana wanaongea, wanajihusisha na mambo mbalimbali, lakini ikifika ni uchaguzi hawajitokezi. Unafikiria ni mambo gani wanafaa kufanya ili waweze kuwa wanajihusisha ama kuhamasisha vijana kujihusisha na siasa kabla ya uchaguzi? Kwa ukweli unapoangalia pale katika ile vile ambavyo vijana waliweza kujitokeza kupinga ile finance bill ya 2024, uliweza kupata message kubwa sana kwamba vijana wanaweza kubadilika, vijana wanaweza kujitokeza kupiga kura. Na kwa hivyo raundi hii wacha tuseme ya kwamba vijana wako tumewahamisha, tumewafunza, na kwamba vijana raundi wataweza kujitokeza kwa wingi. Watu wa expect hayo. Yes. Asante sana. Hizo ni hisia za wakazi hapa kaunti ya Murang'a, vijana wakisema kuwa wana matumaini kuwa vijana wataweza kujitokeza kwa wingi kwenye uchaguzi wa mwaka ujao wa 2027, na wakisema kuwa wanatarajia kuwa wataweza kuwa wanahusishwa ama wataweza sauti yao kusikika kwenye uchaguzi na haswa kwenye debe mwaka ujao. Ni hayo tu kwa sasa, nikiwa katika kaunti ya Murang'a. Kwa niaba ya mpiga picha na kwa niaba ya runinga ya TV47, jina langu ni Robert Gakure, kwako Joash Onsare.
Naam, shukrani sana mwandishi wetu kutoka Murang'a Robert Gakure kwa taarifa hiyo. Philip Ngumu, naarifiwa kule Makueni pia siasa zimechacha moto. Labda wakazi na vile vijana wanasemaje kuhusiana na mwamko wa vijana siasani? Ngumu? Na kupata vizuri nikiwa hapa katika gatuzi hili la Makueni. Vijana hawa ambao tumezungumza nao wanasema kwamba sauti zao kwa njia